DCI walikuwa na squad ya kuua watu. Hata mimi nilikuwa threatened, nilikuwa mmoja wao. Threatened, wewe cheza, tutakupeleka mahali penye unataka kuenda. Na Ngong Forest iko tu karibu hapa. Hii squad imekuwa disbanded ya DCI, tunataka thorough investigation ifanywe. Yule ameua mtu yote, haki itendeke. Hatutaki ya police force ya kuua watu. We want a disciplined police force ya kuheshimu katiba, na vile katiba inasema polisi alinde mali na rasilimali ya wananchi. Pana squad ya kueliminate watu. Tulipita hizo siku za Kenyatta. Ati ukriticize president, unashikwa, unalimwa, unafungwa. Na mimi nita support kitu moja yenye Ruto amefanya. Actually vitu mbili. Mheshimiwa Nabii, nilikuwa nalia kitu ya delocalization. Unatoa mwalimu hapa Lumakanda, unapeleka mwalimu Mumias huko. Kule Mumias anaenda kurent nyumba kwa soko. Na unajua unagawanyisha hilo boma na haujui. Ndio tumesema Ruto hapo umefanya vizuri, wacha mwalimu hapa Marakusi afunze Marakusi hapo. Ama afunze karibu Manyoni. Si itakuwa mzuri? Lakini mama yao ndio mtoto mwalimu hapo Prema unapeleka Baringo. Wewe kichwa chako mzuri. So TSC, hiyo order ya president, muhitimishe.